بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. سورة البقرة آية نمبر 237. ndio aya ya majlisi ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala. Tuendelee tu kukumbushana kwamba tupo katika mtiririko wa aya zinazozungumzia ahkamu talaq, hukumu za talaka na yale yanayohusiana na talaka. Kwenye majlisi iliyopita tulizungumzia kwa mujibu wa aya tuliyokuwa tunaifasiri yale yanayohusiana na mwanamke aliyeachika baada ya ndoa, ile hali hajakutana na mumewe na wala mahari yake yalikuwa bado hayajakadiriwa, hayajatajwa. Tukaona hukumu zinazohusiana na mwanamke huyu, ikiwa ni pamoja na kuto kukaa eda, lakini kadhalika hana anachostahili katika mahari zaidi ya kitoka nyumba. Na tukaeleza kwamba kitoka nyumba ni kiasi kilichoelekezwa na sheria ambacho mwanamume anatakiwa ampe mwanamke huyo aliyemwacha katika namna hiyo, na kila mtu ni kwa kadiri ya uwezo wake. Mwenye nacho atatoa kwa kadiri ya uwezo, mwenye haba atatoa kwa kadiri ya uwezo. Kwa hiyo leo aya zinazungumzia aina nyingine ya mwanamke atakapoachika mwanamke huyo na kile anachostahili katika mahari yake. Awali tupate tarjama, tafsiri kwa ufupi ya aya hii. Wa in talaqtumuhunna, na ikiwa mtawataliki hao wake zenu, min qabli an tamassuhunna, kabla ya kuwagusa, wa qad faradtum lahunna fariida, ila hali mesha watajia mahari yao, mesha wapangia mahari yao. Fanisfu ma faradtum, basi mnachotakiwa kuwapa ni nusu ya kile mlichowakadiria, mlichowapangia, kile wanachostahili. Illa an yaafuna, isipokuwa kama watasamehe. Au yaafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, au kama atasamehe yule ambaye mikononi mwake ndio kuna dhima ya hiyo ndoa. Wa antafu aqrabu litaqwa, lakini kusamehe ndio la karibu zaidi na ucha Mungu. Wala tansawul fadla bainakum, wala msiache fadhila baina yenu, msisahau fadhila baina yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah ni mwenye kuyaona yote yale miyatendayo. Tafsiri hii inatupa picha ya kile ambacho aya inakizungumzia. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, kwa maana وإن طلقتم النساء, ikiwa mtawataliki wanawake, من قبل الدخول بهن وجماعهن, kabla hamjakutana nao, kabla hamjafanya nao tendo la ndoa. Tumeona katika majlisi iliyopita kwamba inafaa mwanamke kupewa talaka katika hali hiyo, ndoa imefungwa, ikaonekana labda aibu ambayo inawajibisha talaka, inahalalisha talaka. Si ubaya mwanamme kutoa talaka, lakini hata inapotokea mwanamme kichwa kimemruka, kaoa katoa talaka, inawezekana hana sababu ya kisheria, atakuwa kakosea kwa talaka aliyoitoa, lakini talaka imepita.
وإن طلقتموهن يكيون توتاليكي وكزينو من قبل أن تمسوهن قبل كفنيناو تيندو لندوا لكني ولكوا قد كهله وقد فرضتم لهن فريضة والحال أنكم قد فرضتم لهن فريضة أي قدرتم وحددتم لهن مهرا مواجه لحالي لكوا تياري مشى وتجيى مهرياو mlisha kadiria mahari yao kiasi cha mahari yao kinajulikana kwamba nakuoa mahari yako milioni moja lakini ndoa imefungwa taban kabla ya mahari kulipwa au inawezekana mahari imeshalipwa vyovyote waqad faradtum lahunna fariida ila hali mlisha kadiria mlisha watajia mahari yao nini hukumu ya mwanamke aliye na hali hii kaolewa kaachika ile hali mahari inajulikana inawezekana bado ni deni au inawezekana ameshalipwa inawezekana amelipwa kiasi kiasi bado Allah anasema fanisfu ma faradtum hukumu ya Allah azza wa jalla kwenye hali kama hii falwajibu lakunna nisfu almahar alladhi qaddartumuhu wajibu kwenu nyinyi wanaume mliotoa talaka ni kumpa huyu mwanamke nusu ya mahari aliyotajwa fanisfu ma faradtum wajibu juu yenu nyinyi mliotoa talaka ni kumpa mahari nusu au ni kumpa nusu ya mahari aliyotajwa kwa maana kama alikuwa amepewa mahari yote anatakiwa arudishe nusu adaiwa hiyo isitumike ile lugha kwamba chendacho kwa mganga akirudi hamna waganga hapa hii ni ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo kama alishakabidhiwa mahari yote nusu adaiwa. Ndio kwa mara ya kwanza unaweza ukasikia kwamba mwanamke naye anadaiwa mahari. Lakini kama yeye ndo anadai basi huyu mume wajibu juu yake akabidhi nusu ya nini? Nusu ya mahari. Hii ni miongozo ya sheria ambayo inatakiwa izingatiwe sana. Kwenye ndoa asilimia kubwa watu wanapenda kutia mambo ya mila, mambo ya mazoea, mambo ya utamaduni. Na kipengele cha mahari kurudishwa watu wamezoea kule kwenye nini? Kujivua. Hilo mpaka wanawake wanalijua. Lakini hili la sampuli hii wengi wameghafilika. Lakini pia tuwe makini na hiki ambacho kinazungumzwa katika aya hii. Tusikifananishe na hali nyingine tofauti na hali hii. Hii ni hali ambayo mwanamke kaolewa, mahari imejulikana, alafu akaachwa. Anastahili nusu ya mahari. Katika hali hii hii, mwanamke kaolewa, mahari inajulikana, alafu mume akafa. Hii hukumu yake ni tofauti. Inapotokea mume amekufa, huyu mwanamke anakaa eda, anastahili mahari yake kamili, pia anaingia katika warithi wa huyo mwanamme. Kifo hukumu yake ni tofauti na talaka jamani. Maana talaka ni jambo la khiari. Kifo si jambo la khiari. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza na mbona kote huku ni kumaliza ndoa? Na kama hikma ya mwanamke kukaa eda kwa ajili ya kuangaliwa labda kama ana ujauzito, huyu hajakutana na mumewe na mume kafa, eda ya nini? Kama kaachika hakuna eda. Lakini kama ni kifo eda ipo. Kwa sababu zaidi ya kuangalia kizazi kuna yale mahusiano ambayo tayari alikuwa ameshatengenezwa baina ya hawa wawili. Kwa ili kuonyesha kwamba mke naye kaingia katika huzuni, kuondokewa na mumewe ambaye ndoa ilikuwa tayari imeshafungwa, sheria inamwambia kaeda 4 ashhuri wa ashara. Qala alulama معنى الآية معنى هي أي امرأة طلقت قبل المسيس mwanamke yote ambaye ataachika kabla ya kuguswa na mumewe bi maana kabla hawajafanya tendo la ndoa wa kabla fardhi almahri tunaunganisha na aya iliyopita na kabla ya kutajiwa mahari yake falaha almut'a mwanamke huyu anakitoka nyumba kama ilivyotangulia kwenye aya iliyopita ومن طلقت قبل المسيس وبعد فرض المهر نيولي اليا تشيكا بعد يكوكتانا قبل يكوكتانا من مميوي
lakini baada ya kuwa mahari tayari imeshatajwa inajulikana falaha nisful mafruḍ min al-mahr, huyu anapata nusu ya ile mahari iliyotajwa. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Qurtubi anasema katika kuifasiri kauli ya Allah, fa nisfu ma faradtum, ai maana yake falwajibu nisfu ma faradtum, wajibu juu yenu nyinyi wanaume mliotoa hiyo talaka kwa mwanamke mwenye hali hiyo ni nusu ya mahari, ai min al-mahri, fanisfu lizawji wa nisfu lilmar'a. Maana yake ni kwamba ile mahari kama ilikuwa ipo tayari, nusu itakwenda kwa mke, nusu itabaki kwa mume. Anasema wadhalika biijma', na hii ni kwa itifaki ya wanazuoni. Min kabli ya antamashuhuna, sharti la kwanza Allah aliloweka ili ipatikane nusu ya mahari, kuna masharti mawili. Sharti la kwanza min kabli antamashuhuna, sharti la pili waqad faradtum lahunna faridha. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, maneno ya Allah azza wa jalla min kabli antamashuhuna, kabla ya kuwagusa, kabla ya kukutana nao, mafhumuhu kinyume chake, anna ba'da almasisi, ni kwamba ikiwa itatokea talaka imetoka baada ya kukutana na mke, na wengine katika wanazuoni wakaongeza au ba'da alkhalwa alladhi yumkinu ma'aha ad-dukhul, au baada ya kukaa faragha na mwanamke, faragha ambayo ilikuwa inawezekana kukutana naye. Wapo waliongeza hiyo nukta, baada ya kukutana naye mwanamke au mmekaa faragha ambayo inawezekana kukutana naye, wajaba laha almahru kamilan, hapa kinachostahili ni kupewa mahari yote. Wakasema lianna sahaba a'tau alkhalwa hukma ad-dukhul waljimaa, sababu sahaba walio wengi ile faragha na mkeo wameipa hukumu ya tendo la ndoa. Sura hii imekaa hivi, mtu labda ameoa asubuhi, jioni akaacha. Kama alikutana na mkewe anatakiwa atoe mahari yote, kama alishampa ni yake, kama hajampa anadaiwa yote. Sema ni leo tu, ni leo lakini simshakutana. Na yule ambaye hajakutana na mkewe, hata kama ni baada ya usbuu hajakutana naye, si kwa tendo la ndoa wala kwa faragha ambayo inawezekana kufanya tendo la ndoa, huyu atatoa nusu ya mahari madamu mahari hiyo ilikuwa tayari imeshatajwa. Hii ndio hukumu ya sheria. Lakini hii hukumu Allah ameiwekea angalizo, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha ambayo Allah ameweka mawaddatan wa rahma. Na katika miamala anasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, miamala ambayo tunaamiliana na watu imegawanyika sehemu mbili. Kuna muamala wa wajib na kuna muamala wa ihsan. Wengine wanatumia lugha tofauti na hii. Muamala wa wajib ni kwamba unachukua chako unatoa cha watu. Sawa bin sawia. Huu ni muamala, huu ni wajib yani. Alafu kuna muamala wa ihsan. Unatoa chako kwa ihsan, kumpa mwingine kwa ziada yani, na kile chako unasamehe. Kwa hiyo wanandoa wanaruhusiwa kuishi kwa aina hii ya kwanza, hii ya nipe nikupe, mke atekeleze wajibu wake na mume atekeleze wajibu wake. Lakini kuna maisha ya ihsan ambayo ndio mazuri zaidi katika kila aina ya maisha, ikiwa ni pamoja na ndoa. Inawezekana wewe mume upate haki zako kamili kwa mke, lakini ukaamua kuishi naye kwa wema, ukawa unamtekelezea zake kamili. Hii ni daraja ya juu, na siku zote ihsan ni daraja ya juu katika maratibu din al-islam al-iman al-ihsan. Na Allah anawapenda al-muhsinun. Al-muhsinun ni wale ambao wanafanya zaidi ya vile ambavyo ni wajibu wao kufanya, yani ni ile bora na nusu. Kwa hiyo katika maisha ya ndoa kipengele hiki pia kimehimizwa.
sawa na aina nyingine ya maisha ambayo tunaishi hata katika maisha ya biashara. Mfano kuna deni katika lugha ya biashara inaitwa al-qardh al-hasan, mkopo mzuri. Na kuna ulipaji ambao unaitwa al-ada'u al-hasan, ulipaji mzuri. Mkopo mzuri sura yake ni ipi? Ni ule mkopo usio na riba. Man alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan katira. Qardh al-hasan kwa Allah azza wa jalla ni kutoa ile mali yako ya halali, lakini Allah kwenye kukulipa anakulipa maradufu. Lakini kwenye miamala yetu baina yetu, unapomkopesha mtu deni ambalo linaitwa deni zuri, unimkopesha 100 unamdai 100. Lakini pia al-qardh al-hasan katika picha hii, unimkopesha mtu 100 ukamwambia kwenye hiyo 100 200 sadaka, mrudishie 80 tu. Hii pia ni deni zuri. Kadhalika kuna al-ada'u al-hasan. Al-ada'u al-hasan katika maana yake ni kulipa deni la watu kwa muda. Al-ada'u al-hasan katika maana zake nzuri zaidi ni kulipa deni na ziada bila maelewano yaliyotangulia. Kwa maana una biashara yako unataka ufanye, unakuja kwangu, bwana na shughuli moja mbili tatu, nikopeshe milioni. Nimekukopesha milioni kwa lengo kwamba utakapokaa sawa kwa muda tuliyowekeana unirudishie milioni yangu. Haina riba hiyo. Lakini mashallah umezungusha ile milioni, faida uliyoitarajia imekwenda maradufu. Labda ulihisi unazungusha utapata 200,000. Umekuja kupata 2,000,000 ndani ya muda mfupi kwa mfano. Kwa hiyo inivuka matarajio yako asilimia nyingi. Kwa hiyo kwenye kunilipa hii 1,000,000 ukaniletea labda 1,200,000. Kwa bana namshukuru Allah biashara ile kwenda vizuri sana. Kwa hiyo milioni yako hii hapa na una 200,000. Kama hapa hajapita maelewano ya kabla. Na kama pia hapa hajatengenezwa mazingira ya hicho kijiziada kilichozidi. Bimaana unaikwenda kumlipa alikuwa wala hana habari. Hii inaitwa al-ada'u al-hasan. Kwa hiyo baada ya Allah kutaja maelekezo kwenye hii talaka, nimwacha mkeo baada ya kumoa, kabla ya kukutana naye na ile hali maradhi mahali alikuwa ameshatajwa nusu, kisha akasema illa an yaafuna, isipokuwa kama watasamehe wanawake hao walioachwa. Kwa maana gani? Al-Imam Razi rahimahullahu ta'ala anasema al-ma'na, maana hakiki kipengele, illa an ya'funa al-mutallaqat 'an azwajihinna fala yutalibnahum bi nisfi al-mahar. Huu utaratibu unaruhusiwa kukengeukwa pale ambapo hao wanawake walioachika watawasamehe wale waliokuwa waume zao hata ile nusu ya mahari wasidai. Anasema watakulu al-mar'a, na inawezekana mwanamke akasema katika lugha ya kusamehe kwamba huyu bwana hajaniona, hajanihudumia, hajafanya lolote na mimi, sina haja na hata hiyo nusu ya mali. Kwa roho safi lakini eh, kama mwanamke ana roho hiyo akasamehe nusu ya mahari, na huko kusamehe inawezekana ni kabla ya kupewa au baada ya kupewa, kwamba bwana umenipa nusu ya mahari lakini naomba chukua na hii nusu, Allah akufanyie pesa kwa mambo yako. Sio ile ya kususa. Amtii binafsi kwa roho safi. Na haya yako jamani. Inawezekana wewe mwanamume ulikuwa waikujikokota kokota. Na mwanamke kwao labda hali zao nzuri. Ndoa imefungwa, imetokea, iliyotokea kwa nia njema, ile ndoa imekufa. Kwa hiyo mwanamke akaona kuhurumie. Kwa jinsi anavyokujua na kwa huruma alionayo. E bana, ile nusu ya mahari chukua hii, endelea kutawakal, Allah akufanyie wepesi. Hiyo ni halali kuitafuna. Ilikuwa ni haki yake, lakini kama ataamua kusamehe na kukuachia unastahili kuichukua, walaisa fihi haraj. Illa an yaafuna,
tutatoka kwenye utaratibu wa nusu pale ambapo itatokea wanawake wenyewe watasamehe, au yaafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, au akasamehe yule ambaye mikononi mwake ndio kuna fundo la ndoa, mamlaka ya ile ndoa. Hapa anakusudiwa mume, ala alqawli sahihi. Taba wapo walipo waliosema baadhi ya wanazuoni kwamba alladhi biyadihi uqdatun nikah, mwenye mamlaka ya ndoa ni wali, kwa maana wali anaruhusiwa kusamehe, lakini kauli hii ni kauli marjuhi. Labda walivyoeleza wanazuoni, itakapotokea kwamba yule mwanamke tena aliachika, labda hana uwezo wa kutasarufu, au mwanamke aliachika bado ni binti mdogo, maslahi yake yanatazama na wali wake, wali hapo anaweza akasema tunasamehe hii nusu ya mahari. Lakini baadhi wanazuoni wanasema iwe itakapokuwa, wali haingii hapa, sababu tayari hii ni mali ambayo iko kwenye milki ya mtu mwingine ambaye ni huyo mwanamke. Lakini ala kulli hal, sahihi ni kwamba alladhi biyadihi uqdatun nikah huwa zawj. Mwanamume naye anasamehe vipi? Anasamehe kwa kuacha ile nusu ya mahari, akamwachia mwanamke mahari kamili. Wajibu si kwa mwanamke achukue nusu, nusu ibaki kwa mume. Kama mume ataamua kusamehe, bi maana atatoa ile nusu, na msamaha wake utakuwa kwenye hii nusu ya pili. Wal maana, hivyo basi inakuwa maana ya aya, au ya'fu alladhi biyadihi uqdatun nikah fayatruku lizawjati almahra kamilan wala yutalibuha birad nisfi almahar. Maana ya kusamehe yule ambaye mikononi mwake ndio kuna mamlaka ya ndoa ni mume, kwa kuacha mahari kamili kumwachia mke, wala asiombe kurudishiwa ile nusu ambayo ni stahiki yake. Hii ni kauli ya Ali ibn Abi Talib, Sa'id ibn Musayyib na wengi katika masahaba na tabi'in, na ndio kauli ya Abu Hanifa. Taba tumeeleza kwamba wapo wengine katika ahlul ilmi walioeleza kwamba alladhi biyadihi uqdatun nikah ni waliyul mar'a, ni wali wa yule mwanamke, aya baba yake, kaka yake, mwanawe, yoyote ambaye alikuwa wali wake na ni wali wa sheria. Wapo waliofasiri katika wanazuoni kwamba huyo ndiye ambaye anaitwa alladhi biyadihi uqdatun nikah, lakini sahihi kama asharna, anayekusudiwa hapa ni mume. Kisha Allah azza wa jalla akasema wa antafu, na kusamehe nyinyi wanandoa, iwe ni mwanamke au mwanamme. Wa antafu, na nyinyi kusamehe, aqrabu litaqwa, ndio jambo ambalo liko karibu zaidi na uchamungu. Wa antafu, na nyinyi kusamehe, wanasema baadhi ya ahlul ilmi, hapa wanaosemeshwa ni wanaume, ndio maana khitabu imekuja kwa dhamiri ya kiume. Wa antafu, na kusamehe nyinyi waume, aqrabu litaqwa, iko karibu zaidi hii na uchamungu. Kwa upande wa mwanamme, kwa nini kusamehe iko karibu na uchamungu? Anasema Abu Hayyan alayhi rahmatullahi ta'ala, wa kaunu afu zawji aqrabu litaqwa, na kuangalia kwamba kusamehe kwa mume kuko karibu na uchamungu ni kwa nini? Min haythu annahu kasara qalba mutallaqatihi, hii ni kwa sababu amemvunja moyo yule aliyemtaliki. Fayajburuha bidaf'i jami'i sadaqi laha, kwa hiyo anamliwaza kwa kumwachia mahari yote. Kama kweli ndoa ikipangwa, na siku zote nafikiri ndoa inapovunjika anayeumia sana huwa nani? Ni mwanamke katika hali ya kawaida, sababu mwanamke ni matluba na mwanamme ni atalib. Mwanamme yeye ni mtafutaji, lakini mwanamke mtafutwaji. Inawezekana huyu hakai kweli eda, lakini mpaka ajiolewe shughuli. Lakini inawezekana mwanamme akamkataa huyu leo, kesho akaoa, akaoa mwingine. Kwa hiyo anayeumia na anayebaki na athari za ndoa muda mrefu ni mwanamke.
kwa jinsi anavyopambwa na hina zake, alafu ionekana jamani hajaolewa akaachika, inakuwa ni kama vile katiliwa nuhusi fulani, japo hilo halipo. Kwa hiyo antafu aqrabu litakwa kwa wanaume, kwa sababu animvunja moyo huyu mwanamke aliyempa talaka, anamliwaza kwa kumwachia mahari yote. If kana kad fataha minhu subatuhu fala yafutuha minhu nihlatu, kama amepitwa na kuishi naye pamoja asipitwe angalau na hii khairi yake ya mahari. Kisha akasema Abu Hayyan, idla shay'a as'abu 'ala an-nisa'i min at-talaq, kwa sababu hakuna kitu kigumu kwa wanawake kushinda talaka. Yani katika vitu vigumu kwa wanawake ni talaka, katika vitu vinavyoathiri wanawake ni talaka. Na hii hakika ni kweli. Mara nyingine talaka mwanamke anaiomba mwenyewe, tena kwa tabu, anaweza kwenda mpaka kwa mashehe akakushtaki, ukaitoa talaka shingo upande kabla ile haijamalizika kutafuta. Sasa mimi nimejutia, tuangalie tuna watoto au watoto tumewazaa leo, si unao zamani hawa kabla ya kuitafuta talaka kwa nguvu. Kwa hiyo hakika talaka mwanamke inamuumiza, anaweza akaiomba yeye ukimpa alia. Sasa mimi itakuwaje? Hujajua itakuwaje kabla ya kuiomba. Kwa hiyo talaka inaumiza, hata kama wanaonyesha ujasiri kwamba hatujali, lakini inaumiza. Na wengi katika wanawake mawazo yao huparaganyika baada ya talaka. Nasalullah salama. Qala fa idha banala laha jami'a al-mahr lam tay'as min raddiha ilayhi wastash'arat min nafsiha annahu marghubun fiha fanjabat bidhalik. Lakini unapomwachia mahari yote kidogo inamrudisha moyo, na anajiona bado ana thamani, huja mdharau, labda ulimwacha tu kwa sababu una sababu za kisheria, lakini yeye bado wa maana, ndio maana anastahili kuachiwa mahari yote. Kwa hiyo hii kumwachia mahari kwa mujibu wa maneno ya Allah azza wa jalla ni katika vitu ambavyo vinamjenga moyo wake. Kwa upande wa mwanamume, kwamba antafu aqrabu litaqwa, na nyinyi kusamehe ndio jambo ambalo liko karibu zaidi na uchamungu. Kwa upande wa mwanamke, kwa upande wa mwanamke kusamehe kwake pia kuko karibu zaidi na uchamungu. Na mwanamke anaposamehe maana yake ni kwamba mahari yote anachukua nani? Anachukua mwanamume. Mwanamke katika asili anajitosha kwenye maisha yake na mahitaji yake, kwa maana akiachika anarudi kwao, baba yake atamsimamia, anarudi kwa kaka yake, kaka yake atamsimamia, kama ana watoto wakubwa atarudi kwa watoto wake, watoto wake watamsimamia. Na inawezekana huyu aliyemuoa kile alichokitoa labda ilikuwa ndio mtaji wake, ndio maisha yake, kapambana. Kwa hiyo mwanamke akiliona hili akamhurumia aliyekuwa mumewe, ile nusu pia akamwachia, hakika hii inaonyesha wema. Wa antafu aqrabu للتقوى. قال العلماء وفي هذا ترغيب بالعفو والتسامح. Na kwenye nukta hii Allah Azza wa Jalla anatuhimiza na kutuhamasisha tuwe na tabia ya kusamehe. Wa bi khassati baina az-zawjayn, hasa hasa baina ya wanandoa wawili, hata wale ambao wako ndani ya ndoa, wachilia mbali hawa wanaoachana, hata wale ambao wako ndani ya ndoa, tabia ya kusamehe inatakiwa kuwa ndiyo tabia yao. Maisha yatakwenda vizuri. Mume awe na tabia ya kusamehe pale ambapo msamaha unafaa, mke naye awe na tabia ya kusamehe pale ambapo msamaha utafaa. Na ukiangalia dunia kwa ujumla, miongoni mwa misingi ya uadilifu ni pamoja na msamaha, ni pamoja na kusamehe. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mkali, lakini pia alikuwa ni mpole, mwepesi sana wa kusamehe, na hajawahi kulipiza kisasi pale anapokosewa yeye kama yeye, lakini anakuwa mkali inapovunjiwa heshima dini ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kusamehe ilikuwa ni tabia yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa hakika miongoni mwa vitu vinavyopigiwa mfano
ni kile alichokifanya wakati anaokomboa mji wa Makka mwaka wa 8 min al-hijrati an-nabawiyya. Kulikuwa na kundi kubwa la Makuraishi waliomkera, waliomuudhi, waliomnyanyasa yeye na masahaba zake. Ameingia katika mji wa Makka, ameuchukua mji wa Makka, wale watu wako chini yake. Akaambia, niambieni sasa leo mnahisi nitafanyaje? Wakasema aliyosema, lakini mwisho akawaambia, idhhabu fa antum at-tulaqa, nendeni nyinyi mko huru. Taban wapo waliowajibishwa, lakini pia wapo wengi walioachiwa bure. Lakini ili msamaha uwe msamaha, usiwe uoga, msamaha uliokamilika wanasema ni ule msamaha unaotoka wakati ambao una uwezo wa kulipiza kisasi. Huo ndo msamaha jamani. Ile kusamehe kitu ambacho huna uwezo nacho. Kweli umesamehe au umeamua tu yaishe? Hii itakuwa umeamua tu yaishe. Lakini kweli aliyekukosea unaye mkononi, unaweza ukamfanya lolote? Wanafumwambia, nenda nimekusamehe, hapo kweli umemsamehe. Lakini leo umedhulumiwa. Tuseme na bosi wako, kazi waitaka, huna namna hata ya kumshtaki mahakamani, anabaki tu nimemsamehe. Umemsamehe. Umedhulumiwa na mtu mwenye mamlaka, waziri au huna namna ya kumfanya maskini, la haula laka wala kuwa, fanyaje? Wacha tu nimsamehe. Hii kweli umesamehe? Hii umeamua tu bora yaishe, Mungu atakwenda kutuhukumu. Kwa hiyo anasema msamaha uliokamilika ni ule msamaha ambao unatoka indal maqdira, pale ambapo una uwezo wa kulipiza kisasi. Huu hasa ndio msamaha, na katika sifa za wacha Mungu ni pamoja na kusamehe. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an kwamba hii pepo uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Kina nani? Alladhina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhibin al ghayza wal afina anin nas, wanatoa katika wepesi na ugumu, wanazuia hasira zao, lakini pia wanawasamehe watu waliowakosea. Kisha Allah akasema, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wanaofanya ihsani. Maana anayekukosea sheria imekupa haki ya kulipiza kisasi, ndivyo ama sivyo? Lakini unaposamehe umefanya ihsani. Ndio maana Allah akasema mwisho wa aya, wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah anawapenda wale wanaofanya ihsan, wanaofanya wema. Ndio maana akasema Imam Razi rahimahullahu ta'ala, wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa. Maneno ya Allah azza wa jalla aliposema kusamehe ndio kitu kilicho karibu zaidi na ucha Mungu, wa inna ma kana dhalika liwajhaini, hili limekuwa hivi kwa namna mbili, kwamba kusamehe ni kitu kilicho karibu na ucha Mungu kwa namna mbili. Akasema namna ya kwanza, anna man samaha bitarki haqqihi fa huwa muhsin, yule anayesamehe kwa kuacha haki yake huyu ni mwema aliyetenda wema, na yoyote mwema anastahili thawabu, na anayestahili thawabu zile thawabu inakuwa sababu ya kumuondolea yale yaliyoandikiwa katika adhabu. Na ucha Mungu maana yake halisi ni kuweka kinga baina yako na adhabu ya Allah. Ndio maana Allah akasema, wa antafu aqrabu litakwa. Mmemuelewa? Wa antafu aqrabu litakwa, kusamehe ndio kitu kilicho karibu na ucha Mungu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, anayesamehe maana yake amesamehe haki yake. Umepigwa, una uwezo wa kulipiza kisasi, ukasema nimesamehe, si umeacha haki yako? Kwa sababu Allah anasema, wajazaa sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya tu. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe basi malipo yake yapo kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kusamehe ni karibu na ucha Mungu, kwa sababu anayesamehe ameacha haki yake, bi maana ameamiliana na hasimu wake kwa ihsani.
na anayefanya ihsani anastahili thawabu. Na unapoambiwa unastahili thawabu, maana yake unaondoshewa adhabu. Na maana ya ucha Mungu ni kuweka baina yako na adhabu kinga. Kwa hiyo tayari kwa ihsani uliyoifanya ya kusamehe, umeshaweka kinga baina yako na nini? Na moto. Na hii ndio takwa, wa antafu aqrabu litakwa. Nafikiri imeeleweka. Sababu ya pili, wa antafu aqrabu litakwa, unasema anna hadha as-sun'a yad'uhu ila tarki adh-dhulmi alladhi huwa at-taqwa fi al-haqiqa. Kusamehe kunamfanya aache kudhulumu. Kivipi? Samara nyingine unaweza ukakosea katika kuitafuta haki yako, ukachukua zaidi ya haki yako, unakuwa umedhulumu. Inatokea hii kweli, una haki ya kulipiza kisasi, lakini unaweza ukalipiza kisasi kikawa kikubwa kuliko vile ulivyokosea, unakuwa umeingia kwenye dhulma. Kwa hiyo unapofanya ihsani ukasamehe, la shaka utakuwa uko mbali na dhulma kwa namna zote, na kuwa mbali na dhulma na kuacha dhulma, hasa ndio ucha Mungu wenyewe. Kwa sababu wanasema anayesamehe haki yake kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla, huyo anakuwa mbali na kumdhulumu mwingine kwa kuchukua kile ambacho kisichokuwa haki yake. Kama utaweza kusamehe chako, yani tukirudi kwenye mahari, kama utaweza kusamehe ile nusu ambayo ulitakiwa ubaki nayo, utaweza kumnyang'anya ile nusu ambayo ni haki yake? Yani kama umekuwa una moyo wa kusamehe ile nusu yako, kwamba chukua na hii nusu uwe una mahari kamili, kama una uwezo wa kusamehe hiyo nusu, utafikiria kuchukua ile nusu yake? Abadan. Kwa hiyo maana utakuwa mbali na dhulma, na hii ndiyo maana ya ucha Mungu. Al-Imam Sa'd rahimahullah ta'ala anatupa faida ya ziada hapa. Anasema raghaba Allah fil afwi, Allah anawaraghibisha waja wake katika kusamehe na kupenda kusamehe. Wa anna man afa kana aqrab li taqwahu, na kwamba anayesamehe hii inakuwa inamweka karibu na ucha Mungu. Likaunihi ihsanan mujiban li sharhi sadr, kwa sababu kusamehe ni wema ambao unafanya kifua chako kisikie raha. Jamani, katika hali ya kuhida, kila mmoja wetu hili analihisi. Mtu anapokukosea ukalipiza kisasi, umefanya sawa kisheria, lakini mtu anapokukosea ukamsamehe, huwa nafsi yako inasikia raha kwenye lipi? Ha? Katika hali ya kawaida umekosewa ukalipiza kisasi vizuri, umetenda haki, lakini umekosewa ukasamehe, yani unajisikia mshindi pale unaposamehe kuliko unavyojisikia ukilipiza kisasi. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla ametuhimiza tusamehe, na akaeleza kwamba kusamehe kunatuweka karibu na ucha Mungu, kwa sababu kusamehe ni ihsani, na katika faida za ihsani kukuletea liwazo katika kifua, kukunjulia kifua. Kisha akasema yale niliyoelezea, walikauni linsan la yanbaghi an yuhmila nafsahu min al-ihsan wal-ma'ruf, lakini pia kwa sababu mwanadamu hatakiwi kujiweka mbali na mlango wa ihsan na kuwatendea wengine wema. Wayansa al-fadla alladhi huwa a'la darajat al-mu'amala, na akasahau ile fadhila katika wema ambayo ndio daraja ya juu ya muamala. Lianna muamalata an-nasi fima bainahum ala darajatayn, maneno ya Imam Sa'd, kwa sababu kuamiliana na watu kumegawanyika katika daraja mbili, imma adlun wa insaf, imma ufanye uadilifu na ufanye haki. Na maana yake nini? Akhdhul wajib wa ita'ul wajib, ni kuchukua chako na kutoa cha watu, kuchukua wajibu kutoa wajibu. Aina ya kwanza ya muamala, sukari kilo bei gani? 2600. 2600 hii hapa, kilo yako ya sukari hii hapa, tumemaliza. Hii ni aina ya muamala wa kawaida.
wa imma fadlun wa ihsan, au daraja ya pili ya muamala ya juu zaidi ni muamala unaozingatia fadhila na ihsan. Wa huwa i'ta'u ma laysa biwajib wa at-tasamuhu fi al-huquq, na muamala huu maana yake ni kutoa kile ambacho hukua una wajibu wa kutoa na kusamehe kile ambacho ni chako. Inawezekana mtu kaja dukani anauza sukari, bali nataka sukari, kimtazama huyo mtu kiasi gani kilo moja, ukampimia sukari kilo moja, ukaambia sukari chukua na ile hiyo hela pia baki nayo. Hii inaitwa ihsan. Na hakika kuna watu Allah niwajalia. Kuna bwana mmoja alinitumia, sikumbuki nani, kisa kizuri sana. Kuna mama mmoja aliumwa muda mrefu, takriban miaka 8. Alikuwa anapenda kwenda duka fulani kununua dawa. Na miaka 8 yote hii alikuwa akienda anamkuta kijana mmoja, anapewa zile dawa alafu analipa shilingi 200. Miaka 8 ilipita. Kwa bahati yule kijana akatangulia mbele haki. Siku hiyo mama amekuja kuchukua zile dawa, akataja zile dawa, akapewa dawa, akatoa 200, akamwambia mama, hizi dawa haziuzi 200. Shinga hizi ni shilingi 2000. Akasema, ah, mimi mbona mteja wa zamani tu. Miaka 8 mimi nanunua hizi dawa hapa, na miaka yote hiyo alikuwa analipa shilingi 200. Ikawa zogo bwana, mpaka kaitwa mwenye duka. Mama hataki kuondoka, sema nyinyi mnataka kunipiga. Akaitwa mwenye duka lake. Vipi mama, mimi siku zote nanunua dawa hapa miaka 8, dawa ni shilingi 200. Kuna kijana fulani alikuwa ananiuzia. Leo nilimkuta huyu ananiambia dawa shilingi 2000. Mbona simuelewi? Mama akaambia, kweli hii dawa unayouziwa bei yake ni shilingi 2000. Lakini kuja kufuatilia ikaonekana yule kijana baada ya kujua hali ya yule mama, alikuwa anachukua shilingi 2000 kwa mama, alafu anaandika akato kwenye mshahara wake 1200 kila mwisho wa mwezi, kwa mujibu wa mara alizokuja kuchukua kwa ajili ya kuongezea kile kilichosalia katika hela ya huyu mama anayodaiwa kwa manunuzi ya dawa. Hii inaitwa ihsan, fadlun wa ihsan, i'ta'u ma laysa biwajib wa at-tasamuhu fi al-huquq والغض مما في النفس. كيش akasema Imam Sa'di, fala yanbaghi al-insan an yansa hadhihi daraja, haifai mwanadamu kuisahau daraja hii ya fadhila na ihsan. Walau fi ba'd al-awqat, mara nyingine hata kwenye baadhi ya nyakati. Yani usiwe tu kila saa wewe mtu wanio anasema mtu wa sheria, mtu wa protocol, huna hupati. Ah, usijisahau hata baadhi ya nyakati, hebu jaribu kuishi maisha ya ihsan, wa hususan لمن بينك وبينه معاملة أو مخالطة. هسا هسا قولي أمباي ونقوى ونشناي أو نمي عاملة يمارا ومارا. فإن الله مجازي المحسنين بالفضل والكرم, واني الله أتواليبا ولو نوفاني إحسان وفذيلا ناكو كريم مكوا. قولي معاملة بين أمات ونقوانيك إما عدل وإنصاف وإما فضل wa ihsan. Anayesimama kwenye adlu na insaf yuko sawa, lakini anayefika daraja ya fadhila na ihsan, huyu hakika anafika kwenye daraja nzuri zaidi. Kwa hiyo ndani ya aya kuna kuhimizwa juu ya kusamehe, na katika yale ambayo aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wassalam, wa mazdada 'abdun bi'afwin illa 'izza. Na hii iza ndio inaleta inshirahu sadr, yani mje haongezeki kwa kule kusamehe isipokuwa utukufu. Yani wewe ukiwa kila unapokosea unataka ulipize kisasi, wala bila kujali hali ya yule aliyekukosea, ni mkorofi au ni mpole, imetokea tu ukateleza, kweli unakuwa unatenda haki, lakini hii haikupi heshima. Ila ukiwa na utaratibu wa kusamehe mara nyingine, inakupa heshima kwa wale ambao unawasamehe. Kisha Allah akasema, wala tansawu alfadla bainakum, katika kulihimiza hili la muamala wa fadhila na ihsan, wala tansawu alfadla bainakum, kwa maana
لا تتركوا الفضل والإحسان والتسامح بينكم وتهملوه وتغفلوا عنه مسياتك فنيانا فضيلا إحسانا نكسمهيانا بين يدي مكام مغفلك نهوم لنغو يوما حتى ونوانا وكياتانا ونكم بشوى ولا تنسوا الفضل بينكم وشيل يمبالي ولي أبو ميشايا وينيبليا Bimana umeoa mwanamke unimwacha mahali umeshamtajia uje kutana naye Allah anasema hiki kipindi tu posa zimepita yeye ndoa imefungwa wala tansaul fadla bainakum msisahau maisha ya fadhila na ihsan na wema baina yenu Al-Imam Tahir ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala anasema fafi taahudihi katika kuzingatia maisha ya fadhila na ihsan na wema aunun kabirun ala alilfi watahabub kuna sababu kubwa na msaada mkubwa wa watu kuishi maisha ya kupendana na maisha ya pamoja wanapokuwa watu wanaishi maisha ya ihsan iwe ni maisha ya ndoa au maisha tu ya kijamii jamii hiyo utakuta ni jamii ambayo ina mahaba ni jamii ambayo ina upendo ukikuta mke na mume wanakitekeleza hiki kipengele wala tansaul fadla bainakum kutakuwa na upendo sana mara nyingine wanaume huwa tunajisahau kwenye ndoa lakini wengi hutambua nafasi za wake zao pale wake wanaposafiri kuna baadhi yetu wake zetu akisafiri hata shuka kitandani atubadilishi usiulize kufagia hiyo ndio haiwezekani kabisa ikitokea umepika siku moja hizo sufuria atakuja kuosha mkeo atakaporudi tena bora upige chai kuliko kupika ugali atakuja kukutana na ukoko tena mara nyingine kama chumba kimoja sufuria iko chini ya uvungu chandarua wengine ndio hawainui kabisa na inawezekana taa chumbani wala haiwashwi akija usiku kimlango chake kwenye chandarua huyo kaingia kama mkuni fulani hivi na ni mtu mstaarabu nadhifu lakini kwa sababu mke hayupo mapungufu yake yanaonekana wala tansaul fadla bainakum ndio maana mtume alayhi salatu wasallam aliwahi kusema kuhusiana na wanandoa la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan ahabba minha akhar isitokee mke akamchukia mume au mume akamchukia mke moja kwa moja kwa sababu siku zote maisha ya ndoa kama kuna jambo litakuchukiza kwa mkeo yapo mengine utakayoyapenda kwake inawezekana mwanamke ajue kupika lakini hodari wa kufua na kukunyoshea nguo zako ukitoka nje huko umependeza ukirudi kwenye kula subhanallah astaghfirullah huku angalia ni namna ya kurekebisha tayari kuna sehemu anakufanya uishi comfortable inawezekana hajui kufua mwanamke maskini lakini jikoni yuko vizuri masha Allah huku rekebisheni lakini usimtusi kwa hili kwa sababu kuna mengine mengi huku anakufanyia mazuri na unafurahia na hakuna aliyekamilika miongoni mwetu wala tansaul fadla bainakum wala usisahau fadhila wema na ihsani baina yenu na siku zote anasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kuna misingi miwili ya kuamiliana na watu katika haya maisha kuna msingi wa kutoa na msingi wa kupokea msingi wa kutoa bi maana wewe unapoamiliana na mwingine idfa billati hiya ahsan yani fanya kwa namna bora unapoamiliana na watu amiliana nao kwa namna bora ya hali ya juu lakini watu wanapoamiliana na wewe kuna msingi mwingine wa kupokea miamala ya watu ambao ni tofauti na ule msingi wa wewe kuamiliana na watu ni upi msingi wa kupokea miamala ya wengine kwako Allah ameutaja katika suratul A'raf خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين خذ العفو chukulia msamaha chukulia msamaha maana yake si kila mtu ataamiliana na wewe kwa namna ambayo wewe unapenda so take it easy don't panic
Huyu hanijui ni nani? Wewe utajulikana na wangapi? Huyu haniheshimu, wewe unataka uheshimiwe na wangapi? Wanaokujua wataamiliana na wewe billati hi ahsan. Lakini mara nyingine hata wanaokujua wapo watakaokuvunjia heshima. Sisi nitamuonyesha huyu anijui mimi nani, nitamuonyesha. Wewe utaonyesha wangapi? Mungu mwenyewe anatukanwa. Ingekuwa kuonyesha wanadamu hii dunia ingekuwepo hivi. Hii singekuwepo. Kwa hiyo anasema kwenye kupokea miamala ya watu, khudhil afwa. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Jibril alikuja kumfasiria Mtume hii aya. Akamwambia antafwa amman zalamaka. Watoki ya man haramaka. Maana yake aliyekudhulumu msamehe, aliyekunyima mpe. Sio kila mtu nataka kumuonyesha tu, hapana. Kwa hiyo hii misingi miwili tukiweza kuishi nayo utaishi kwa raha sana. Jamani Mtume kakosewa sana, si ndio? Lakini mara nyingi ilikuwa hajali. Mpaka masahaba wanakuja juu, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Anawaambia tulieni. Anavunjiwa heshima anakuwa mpole. Lakini yeye alikuwa akiamiliana na watu, kila mtu anaamiliana naye kwa standard yake. Sallallahu alayhi wa sallam. Au mna historia kwamba Mtume aliwahi kumdharau mtu? Hapana. Na bali ametoa maelekezo, idha atakum karima alqaumi fa akrimu. Anapokujilieni mheshimiwa wa jamii fulani, na nyinyi mpeni heshima. Kama hii hadithi itakuwa sahihi. Kama si sahihi, maana yake ni maana sahihi. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anapopokea wageni, anawapokea wageni kwa hadhi zao. Hata kimavazi alikuwa anapojiwa na misafara, nguo anazotoka kwenda kuwapokea wageni akiwa amevaa ni tofauti na zile nguo za kawaida. Lakini mara nyingine wageni hao hao wanakuja kumvunjia heshima. Yunaduna hum min wara'il hujurati ya Muhammad. Yeye akitoka anawakirimu. Hakadha kana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo kiishi maisha ya ihsan na kujali fadhila ni maisha ambayo yanatengeneza upendo. Na Allah Azza wa Jalla ametueleza hii siri ndani ya Qur'an. Idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wa la tansaw al-fadla bainakum. Wala msisahau, msiache fadhila na wema na kusameheana baina yenu. Muda wetu tayari umeshaisha, japo ile saa iliyokaa tunatakiwa twende mpaka na dakika 5 itakuwa ndio imekaa vizuri. Sinaona imelala hivi kidogo, lakini ya kwangu inaniambia muda tayari umeshaisha. Tumalizie kipengele kilichosalia kwa haraka haraka, japo kuna vingine ambavyo tutaviruka. Wala tansawu alfadla bainakum, wala msiache fadhila na wema baina yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah azza wa jalla ni mwenye kuyaona yote yale mnayoyatenda, anayajua, hakuna kinachofichika kwake. Na hii maana yake kama Allah anayaona tunayoyatenda, basi atakwenda kutilipa kwayo siku ya kiyama. Aya hii kuhitimisha kwa namna hii ni kuendelea kumtahadharisha huyu ambaye kapewa haya maelekezo, ajue kwamba lolote atakalolifanya basi Allah anamuona. Kama utaamua kudhulumu ukachukua na ile nusu ya mahari, inna Allaha bima ta'maluna basir, utakwenda ukiona cha mtima kuni. Kama utaamua kusamehe ukaachia mahari kamili, utakwenda kuipata jaza, kwa sababu inna Allaha bima ta'maluna basir, Allah atakwenda kukulipa kwa wema wako na kwa ihsani yako. Katika aya hii kuna faida kadhaa, lakini muda tayari si rafiki, tutosheke na zile ambazo tumeashiria khilala tafsiri aya. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa in talaqtumuhunna, na ikiwa mtawataliki waliokuwa wake zenu, min qabli an tamassuhunna, kabla ya kuwagusa, waqad faradtum lahunna fariida, ili hali mlishawatajia na kuwakadiria mahari yao, fanisfu ma faradtum, kinachotakiwa ni kuwapa nusu ya mahari, ila an yafuna, ila kama wao wenyewe watasamehe.
wakawapa na ile nusu mkabaki na mahari kamili, hakuna ubaya. Au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, au akasamehe yule ambaye ndio mwenye pingu ya ndoa, tuseme hivyo bimaana mume, na kusamehe kwa mume bimaana ni kutoa mahari kamili, ile nusu ambayo mke anastahili na ile nusu ambayo sheria inamruhusu ibaki kwake pia akampa mke. Wa antafu aqrabu litaqwa, na nyinyi kusamehe wake kwa waume ndio jambo linaloweka karibu zaidi na ucha Mungu. Wala tansawul fadla bainakum, wala msiache fadila wema kusameheana baina yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa yale miyatendayo ni mwenye kuyaona. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.